wasira washanga buna zosi jiriwo wasira washanga buna zosi jiriwo vaniri ya misa upara umwiso ala marisiwo na pia ya matu wasira washanga buna zosi jiriwo wasira washanga Pilipete wala kusimutunda Wasawa shuwa wano atomao Na uwade waisha zode utao Wasira washanga una zosi jiriwo Wasira washanga una zosi jiriwo Kaniri ya misa upara umiso Alamari sizo na pia haya matu Kweli uza mwana ya usikitisha Dunia la jeje wago Dunia la jema Kweli uza mwana ya usikitisha Mfanyi alama uindilia Wamuta na bahi mwana jiti ya shunga Wasira washanga unazazi jiriwa Shanga unazazi jiriwo Kwaniri nyamisa upara umiso Alamari sizo na pia haya matu Seri ya marina isiriso mateori Seri ya marina isiriso mateori Wanatawa siri dide ipura tiki Ungia na ulawa mwisode unafiki Wasira washanga unazazi jiriwo Wasira washanga unazazi jiriwo Kwaniri nyamisa upara umiso Alamari sizo na pia haya matu Murongo wapeli waeka paradami Dunia la jeje babo Dunia la jema Murongo wa kweli wa eka paradami Rimi vani ya umushitani Malizi ya loleo kaya na shiuli Wasira washanga unazazi jiriwo Wasira washanga unazazi jiriwo Kaniri nyamisa upara umiso Alamari sizo na pia haya ma Malezi ya laleo Kaya na ya mti ya ushiuli Malezi ya laleo Kaya na ya mti ya ushiuli Malezi ya laleo Kaya na ya mti ya ushiuli Malezi ya laleo Kaya na ya mti ya ushiuli Malezi ya laleo Kaya na ya mti ya ushiuli Malezi ya laleo Kaya na ya mti ya ushiuli Malezi ya laleo Kaya na ya mti ya ushiuli Ça va chauffer ce soir avec l'association Linawas de Mramani au studio plus de Domoni en juin avec DJ Nourdine. Zahoto Nasira hibaki huni
va chauffer ce soir.